madaktari wanasema kwamba ugonjwa kiini mundu cha damu almaarufu anemia unasalia kuwa mojawapo ya magonjwa hatari ya damu ambayo huathiri watu wengi ilhali takriban mamilioni ya watu wanaokisiwa kuugua ugonjwa huo mara nyingi huwa hawana habari ako sawa kabisa dorkas ahango mkazi wa mtaa wa uruma jijini nairobi ni mojawapo ya mamilioni hao ambao madaktari wanasema kuwa huathirika na chembechembe za kiini mundu yani sikosel bila kujua na kwa vile ugonjwa huo hupitishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine dorcas na mumeo walipitisha ugonjwa huo kwa wanawao wawili wiki aingeweza kuisha kama sija, a, sijaenda hosi lakini nikienda hosi wanapatikana wako wakona tonsils, mwili ni moto joto ile haiishi hata hivyo hapo awali anasema kwamba alitengwa hata na marafiki na majirani waliodhani kwamba huenda mumewe alikuwa kiguu na njia majirani pia wanasema ni mashetani daktari wa magonjwa ya damu jesse kidhanga ambaye pia ni profesa katika chuo kikuu cha nairobi anasema kwamba watoto wanaozaliwa cell huridhi ugonjwa huo kutoka kwa wazazi wao they take a shape like a sickle a sickle looks like a half moon and when they have this shape they do not behave normally they do not move very well through the blood vessels especially the smaller blood vessels which are the capillaries they easily get stuck in the capillaries and they block those capillaries which results in pain so when two carriers get mar marry each other have disease. miongoni mwa watoto dalili za ugonjwa huo huwa ni macho yao kugeuka rangi ya manjano kufura vidole vya mkono na miguu ambavyo mara nyingi huwa na uchungu koromeo au wengu pia hufura kufura kwa tani za kooni almaarufu miongoni mwa dalili zingine na miongoni mwa watu wazima wao huhisi uchungu kwenye sehemu ya nyunga vilevile bile, macho ugeuka rangi ya manjano mara nyingi wakiwa na vidonda haviponi haraka miongoni mwa dalili zingine the disease tends to follow the malarial belt, areas where there is high incidence of malaria. in Kenya, it's most prevalent at the coast and in the lakeside side region there are some communities in mombasa um, at the coast where 35 of the population will be carriers. So that's very high. That's one of the highest. The other communities where they have 28%, like in Western Kenya, 28, 24 to 28% may be carriers. And so that when when you have high rates of carriers, then you have high rates of, of children being born.

la muhimu hata zaidi ni kwamba ipo haja ya watoto wachanga kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu husiana na ugonjwa huo pindi tu wanapozaliwa ili kuanzishiwa matibabu na vilevile vile wazazi walio na chembechembe -chembe za ugonjwa huo kupata ushauri wa daktari kabla ya kupata mtoto gloria milimu k24 makala ya raina siha